Mwelekeo mpya wa taaluma hii unaonyesha wazi kuwa mafanikio ya waandishi waendesha ofisi yanategemea uwezo wa kumudu teknolojia, ubunifu. Hivyo kada hii sasa inalenga zaidi katika matumizi ya mfumo wa kidigitali, usimamizi wa taarifa na kumbukumbu, mawasiliano ya kitaaluma pamoja na kushiriki katika majukumu ya usimamizi wa uongozi. Tunaendelea kuwaangalia na kuwalea wanatapsea, na niwaombe muwe na imani kwa serikali yenu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani tutaendelea kuangalia katika hali zote, ikiwemo kuendelea kutetea maslahi yenu, kutoa mafunzo kwenu, lakini pia kuendelea kuhakikishia kwamba mnakuwa salama muda wote. Na sisi katika serikali tunatambua kwamba ndani ya serikali na katika taasisi mbalimbali za umma, lakini vile vile katika sekta binafsi, huwezi kuwa na utulivu, huwezi kuwa na mshikamano katika ofisi kama waandishi na waendesha ofisi watakuwa hawatimizi wajibu wao sawa sawa. Na ndio maana mameneja, maafisa kwenye serikali wanasafiri kwenda sehemu mbalimbali, ofisi inabaki wazi, lakini kazi zinaendelea. Hakuna mtu anapata mshtuko wa moyo waziri akisafiri. Hakuna mtu anashtuka katibu mkuu akisafiri. Hakuna mtu anashtuka meneja mkuu akitoka. Lakini asipokuwepo mwandishi mwendesha ofisi, kila mtu anachanganyikiwa. Bosi anaanza kuuliza, hivi leo tuna ratiba ya leo inasemaje? Hivi kalamu niliweka wapi? Ile faili la mafao limepotea, mbona silioni? Kwa sababu mwenye uzoefu na ujuzi wa vile vitu siku hiyo hayupo ofisini. Kwa huwezi kujua umuhimu wa waandishi na waendesha ofisi mpaka huo umekaa kwenye ofisi za umma kwa muda mrefu au sekta binafsi, na siku mwandishi wako na mwendesha ofisi wako au katibu mktasi ameugua au amepata dharura, siku hiyo ndio utagundua umuhimu wake. Utakuta unapigiwa simu, halo, secretary, najua uko hospitali na mgonjwa, lakini ile faili la mafao liko wapi? Samahani, lakini kitu ambacho ni muhimu sana ambacho kimetokea kutokana na mafunzo haya ni kwamba waandishi na waendesha ofisi wetu wamehama katika mfumo wa asili wa utendaji kazi ambao ulikuwa unamtambua kama mwandishi na mwendesha ofisi kama mtu tu wa kutunza kumbukumbu, kuandika na kutunza rekodi, kuweka miadi. Lakini sasa hivi katika nchi yetu mwelekeo kutokana na mafunzo hayo umebadilika. Sasa hivi waandishi na waendesha ofisi wamekuwa sehemu ya maamuzi ya kisera, wamekuwa sehemu ya upangaji wa mikakati na utekelezaji wa mikakati hiyo.